Neno la Mungu mkienda kusoma. Proverbs 13:22. Nasema, a good person leaves an inheritance to his children's children. And the wealth of sinners is stored up for the righteous. Ni mnanielewa? Tukiendelea vile tunaendelea. Mukiniambia, punguza hii, punguza hii, punguza hii. Mukiniambia ni punguze hapa, ni kuniambia, enda kopa madeni. Saa hizi, katika Kenya, madeni ndio hiyo yuko mlima. Hata hiyo, neno la Mungu linasema, a good person leaves an inheritance. As we talk, hatuna inheritance, tuko na deni. Kuna mtu anaweza ati kubadilisha Biblia tuseme a good person leaves a debt. Si lazima tupange vile we leave an inheritance to the people of Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie. My responsibility. Kwa hii nafasi Mungu amenipatia niwe kiongozi wa Kenya. Ni kujaribu kiwango nitaweza punguza madeni ya taifa letu la Kenya so that we can leave an inheritance for our future generations, not debt.